hodi mmemene kaya. Mtwara safi. Safi Mtwara. Ndugu zangu, vijana wenzangu wa mkoa huu wa Mtwara, mimi nimesimama hapa leo kuzungumza machache tu. La kwanza, nakuleteeni salamu kutoka kwa vijana wenzenu wa Zanzibar. Vijana wa Zanzibar, sisi vijana wa Zanzibar tunaahidi kwamba tutaendelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo ndiyo msingi imara wa muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Juzi wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa CCM Taifa anahutubia taifa, alitupa wajibu maalum, majukumu maalum kama vijana wa taifa hili la Tanzania, kwamba sisi vijana kwa umri wetu tuliokuwa nao tumepewa jukumu madhubuti la kuendelea kuulinda muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao juzi umetimiza miaka 60. Vijana, tutakuwa tayari kuulinda muungano? Tutakuwa tayari sote? Waliokuwa tayari wanyoshe mkono. Tunyoshe mkono sote kwa ajili ya muungano wetu. Asanteni sana. Ndugu vijana, ndugu katibu mkuu na vijana mliojitokeza hapa leo, kujitokeza kwenu hapa kwetu kumpokea katibu wetu mkuu kwa UVCCM Taifa, mmeonesha dhamira na mapenzi yenu ya dhati kwa viongozi wetu, kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa pamoja na wajumbe wa sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa. Ndugu vijana wenzangu, juzi tarehe 3 mwezi wa 4, katibu mkuu wetu ndugu Joketi Aban Mwegelo aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana. Mapokezi haya mliotuonesha leo, tokea asubuhi tukiwa na nyie tulitembea kwa miguu, lakini mmetupeleka katika miradi mbalimbali iliyokuwepo katika mkoa huu wa Mtwara. Lakini kwa kipekee kabisa jioni hii leo hapa mmejitokeza wengi sana. Hii maana yake mnaunga mkono viongozi na mmeridhishwa na utendaji kazi wa katibu mkuu wetu. Na katibu mkuu huyu jamani ni mchapakazi kweli kweli. Maeneo yote aliyoenda kufanya kazi ameacha alama. Lakini hajaacha alama tu, pia ameweka vijana ambao wao ni kama role model wao. Amewatengeneza vijana shupavu wa kweli, watetezi na waumini wa mapinduzi matukufu ya Mungu. Mpe mashirikiano ili tufanye kazi vizuri, tujiletee maendeleo katika nchi yetu. Ndugu vijana wenzangu wa mkoa huu wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi ambao leo mmejitokeza hapa, sisi kama vijana wenzenu katika sekretarieti ya baraza kuu la umoja wa vijana, lakini katika kamati tekelezaji na baraza kuu la umoja wa vijana, tunawaahidi kwamba tutawatetea ili vijana sote tuweze kupata fursa mbalimbali ambazo zinadolewa na serikali zetu, lakini na fursa nyingine ambazo zitakuja ili tuweze kuondoa changamoto zetu na kusogeza mbele ndugu yetu. Lakini pia ndugu vijana wenzangu, sisi kama vijana tuna wawakilishi wetu katika vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ambapo mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana ndugu Mohamed Ali Kawaida MCC anatuwakilisha katika kikao kile. Lakini pia tunao wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wakiongozwa na katibu mkuu wetu, makamu wetu mwenyekiti, na pamoja na wajumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa, wawili wale wa Zanzibar na watatu wale wanatoka bara. Tunaahidi kwa ajenda za vijana katika ni halmashauri kuu ya taifa, sisi itakuwa ndio ajenda yetu. Tunawaahidi tena kwa sisi vijana ambao tumepata fursa ya kuwakilisha nyinyi vijana wenzetu katika vikao mbalimbali vya maamuzi vya chama, tutawaahidi kwamba utetezi wenu, hoja za vijana, itakuwa sisi ndio kipaumbele chetu. Sio kabisa, ndugu vijana wenzangu, sisi kama vijana tuna wajibu mkubwa wa kuendelea kuwapigania viongozi wetu. Tuwapiganie viongozi wetu kwanza katika uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unategemewa kufanyika mwaka huu mwishoni. Tunaomba sana vijana kwanza tujitokeze kugombea nafasi hizo,
lakini la pili kuwapigania wagombea wote wanaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha kwamba wanapata kura za ndio na wanashinda kwa kishindo katika mitaa yetu, vitongoji vyetu na vijiji vyetu. Vijana tukafanya hilo jukumu. La pili, ndugu vijana, sisi jukumu letu la pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sisi kule Zanzibar, na juzi tumemhakikishia katibu mkuu wetu wa Umoja wa Vijana katika mapokezi yale pale Zanzibar, tulimwahidi kwamba Dr. Hussein Mwinyi, wabunge, wawakilishi na madiwani wa CCM wote watashinda katika majimbo yote ya uchaguzi. Lakini pia na wanasi pia kwa upande huu kwa Tanzania yote kwa ujumla, tumpige kura za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu yake ya pili. Lakini pia tupige kura za ndio kwa wabunge na madiwani wetu. Jamani, tutawapa kura viongozi wetu, tutawapa kura viongozi wetu. Watakaotoa kura wanyoshe mikono, watakaotoa kura kwa viongozi wetu wanyoshe mikono. Asanteni sana ndugu katibu mkuu, karibu sana.